Ilianza kati ya saa tano na nusu hadi saa sita usiku kuamkia leo, na tukajaribu kuzima, we did our best, tukajaribu hadi tukaokoa mzee na my brother Kanyeri na katoto, tukajaribu kuokoa pale. Unfortunately tulikuwa kamechomeka sana, na akakufika hospitali kakaaga before tufike hospitali. Pia wengine after gasi lilipuka, mtoto mdogo na mamake 3 years na mamake walichomekea ndani. Hata ukiangalia hapa majirani wote, all the neighbors sai, ukiangalia mpaka kwa tanks zao sidhani hata kuna maji. Watu walijaribu to their level best, maji ndio ili to fail sana. Then wacha nisema watu walikuwa wamejaribu. The main thing that happened after the gas imelipuka, moto ulikuwa mkubwa zaidi na watu wakashimuka.